Hello guys, welcome all to my YouTube channel, and of course it's your girl D, and I'm back with another video. Guys, if you're new here, remember to subscribe, like, comment and share. So guys, being on Thursday, I want us to do something like we take it back, huh? We take it back. It's a TBT. Those days, loyalty test days, we want to see the dramas that are at Kisii. Mtono wa Kisii hapa, they don't joke, man. So I want us to go through the dramatic couples to one how these couples used to behave. You feel me? How they used to behave, man. So guys, hope you will enjoy this recap. This is a 2021-2022 recap. Yeah, hope you enjoy. Nairobi. Sunona. Alikuwa anakuja Nairobi. Unaona? Mbona anakuja? Nikiwa training, sikia bro. Nikiwa training huko super alikuwa anakuja Nairobi. Si unaona? Hebu soma, unajua kusoma nayo. Hebu soma hapo. Nitiwalai nimechis kuna vile nimekumiss. So 25 na kamu hivyo. Amekumiss. Tufanye vile si ufanya. Jack pepe si wewe peke yako. Miss it type yake. Already nimekumiss. Umesema vizuri. Hebu endelea chini. Jack, it was my wish. Hata singekaa. Sikiza. Ukweli si miss it. Ngoja bro. Bro, cheki, confirm kwanza. Hapana, ungekuwa ni sifanyi kitu. Si hivyo. Amesema miss type yake. Si unaona? Bro, huyu mwenyewe amemwambia miss type yake. Si unaona? No. Acha nikwambie. Huyo ni arifu wangu wa home. Wakati yenye no, si wewe nilikuwa na maanisha sija ku mention. Hapana, sija ku mention. Si I'm ever grateful ukinitumia do. Mimi sija ku mention. Huyo ni Paulo mwenye si huyo. Hapo Nairobi. Si nilikuwa ija to. This couple. This guy was a fandi. Babe, skia. Let me explain to you. Sikuwa na Nairobi kwa sababu ya Paul. Mrembo wetu Nyaveta ana explain. Afanda, ski. Sikuwa na Nairobi. Sikubaya, babe. Si unashukuru nji. Sijui nini. Nyaveta. I found a banajari. But then this was the risking. Hapa nae, this was the one we truly risk sana. Mtuona vile pia mtu anashikwa shingo hapo. Anda kumtetea shingo inashikwa. Bro nini? Ni demu wangu naweza mpiga nikitaka. Nikitaka na mnyorosha. Unanishika nini? Well, let's continue watching. Hapana. Mimi nakwambia, acha nibidi sima kuna kitu. Acha kwanza babe, twende kwanza tuongee babe. Acha kwanza babe nakwambia ukweli. Acha nikwambie. Mimi nakwambia aje. Si basi 9 months training. Unaona? Msupa nimemwacha hapa nyumbani. Anatoka hapa Kisii, anaenda paka wapi? Nairobi. Kuona ball. Unaona? Wewe umesoma message gani hapo? Miss type yake. Ndio maana nakwambia sieti ni wewe. Sieti ni wewe nilikuwa na refer. Sieti ni wewe babe. Si unajua tu ni wewe itanga tu. Sieti tu mtu ni mtu wa home. Nimekwambia hiyo ni arifu wangu. Imagine. Sasa hapa demo ashaeko kwa mtaro. Ni pia mtu anapokea sasa dosi yake. Anapokea dosa hapo, anatry kumtetea lakini wapi? Demu analia hapo kwa mtaro. Nyaveta, sorry. Not unless mnipeleke wapi? Patanisho! Jamaa! Oh my God. Let's continue watching. Achala mimi, hiyo umenifanya nikasirike. It's over, mina kambia, it's over. But this is the boss. It's over, mina kambia, mina eh. But anifanya kitu. Acha kumalizana na yeye. Kumalizana. Mbona basi unamwambia hakuna kitu ya kuongea hapo? Mimi ninakwambia hakuna kitu ya kuongea hapo, sawa? Sawa bro, si mnaweza ongea. Hakuna kitu ya kuongea hapo. Anaweza ndata waweza nipeleke patanisho. Haki mbe, sisi nimekuwa na mimi tumekuwa na yeye msema kwa homa yanitoa pamoja. Harakisha time pia tunajua Na nyinyi msisome the messages za last time. Hapana, si last time, sisi ni saa hii za saa hii mmechat.
Guys. So mimwambia hapa saa 5 na 56. Ndio nilikuwa natoka na CD. Oh my. Ebu ana mtu mwingine. Ametoka. Unachofanya pewa mtu sasa. Eti wewe unachofanya pewa mine, eh? Before utoka hapa nilikwambia aje. Before utoka hapa nilikwambia. Hukuniambia kitu. Hukuniambia kitu. Give me only 2 minutes. Ukasema aje? You want to call your dad? Unaenda credit. Ukatoka tu. Sasa mtu mwenyana time na mimi. Sasa nifanye nini? Hapo mstake kujua sana, eh? Mimi namjua so don't mind. Zoendi ameandikia hapa tunapenda. Hivi vyote vyenye nilikuwa nakupenda. You want to value your dad. You trust. Sikia nikwambie, ulini trust of course. Vitu mingi. Yes, hapa lazima nichukue vitu zangu kwa nyumba. Wewe nipige ngumi lakini vitu zangu lazima nichukue. Lazima nichomoke na gasi yangu. Bana bro. Bro wewe ndio umekosi. Lazima nikufaitishe. Unamfaitisha nini bro? Unampiga akiendelea. Demo aka amechomoka na gasi. This lady. Manze. Nini? Mbona unamnya? Mbona mnyangaza hata mbona nitoka? Mbona hata kwa vitu vya kwangu? Aya. Fanya aje? Hapana si. Fanya. Nimefanya. Wewe. Aya. Nimefanya. Na wewe ni ex. Kila kitu changu toa. Nimesema toa. Usifanye hivyo akibebe. Si unajua nakupenda. Yeye anajua ni woman provider lakini sitaki mapenzi. Toa. Sai. Unabeba kila kitu. Everything. Nini? Earrings ndo hizi nilimpeleka tukashoot wote. Alafu viatu, kila kitu. Be. Hadi retouch nampelekanga. Usinikuze. Toa. Wapigie tu uone aje. Hakuna story na kupa. Babe, toa viatu zangu. Unataka kwenda? Earrings, toa kila kitu. Toa. Nimesema toa. Viatu toa. Aki babe. Babe nini? Don't babe me with Risha. Sina kupenda tu sana si ate aje. Sitaki kubebiwa. Toa. Santini by the way. Toa. Everything. Nipe. Hata sijui hiyo trouser pia unitoa utembe hivyo. Sababu mnaje na za tambaa kisanjo bwana nakupenda kibebe. Unipendi. Kama mko unanipenda mko unanicheka. Sivyo akibebe hata wewe ingekaa aje. Bro, mimi si babe. Sawa. Nite Diana. Hakuna story na kuni please hapa. Usini please. Hata kwanza wewe kuja hapa. Wewe umekosi yote. Lazima nikuangushe chini leo bro. Lazima wewe umekosi yote. Pia hata ndio huyo anajaribu kumchokoza tena. Pia hata unakuwa mchokozi. Lazima ulambe chini urupa. Bas kapo alipako. Wacha kunisumbua ni deal na demu wangu. Amenyanganya earrings viatu kila kitu na unanisumbua pia wewe. Utajua ujui. Nyamanza, si mmekuja kuniharibia hapa siku. Tumsaidie pito msaidie. Mimi nitapigwa kuja umsaidie. Wa? Bebe na kuomba tu wako. Mimi niachilie. Bebe aki. Risha. Sasa kucheza aki bebe la. Cheki tu. Niachilie. Tafadhali. Bebe wala aki bebe. Zamu na bitu zamu na bitu kumfanyia hapa toka hapa. Leo pia anakimbia. Alipata space.
anakimbia mimi ndo na cheat unaona vitu za huko na utafu sasa mimi ndo nakwambia na cheat anatoroka kwenda huko chini pia ndo nenda wapi leo pia nita kuna space kubwa ya kukimbia bana sana toka aje ta umefanya tutatoka aje ta nimekanyaga but wewe mbona umecheat hata watoka ah. Guys, how do you think? Sasa unaongea nini sasa hivi? Si unagasema tumuongeleshe. Abuse kwa kufanya rudi. Ni sasa atafanya safari. Mimi ndo nimeingia na yeye. But wewe ndio ungetuambia tu aje tumuongeleshe hadi akubali. Mimi ndo nimeingia na yeye mambo. Utafanya nini? Utarudisha utamfanya rudi ama utafanya rudi? Hiyo ni kitu na food request juu ni wewe. Unajua tumetoana mbwa wapi? Bro, is ni gani? Hizi ni gani? Unaninyang'anya dem tena unaniweka chini? Ah, hapa siwezi acha hivi. Unanicheki vile na kuangalia? Na mimi utajua ujui. Mumefanya demu wangu ameniacha tena mnaanza kuleta mdomo kujaba. Tena umenieka chini. Unanichapa na unanikosanisha na demu wangu. Okay. Okay. Nitapigwa huyu mwenye mnafanya na yesho. Nitapigwa huyu Michael atajua ajui. Haya. Mimi. Sasa pinta nisu. Mimi bro nikafanya aje. Sasa utadu. Sasa utadu. Ah, utadu. Mimi nitakupiga. Ah. Okay. Bro fanya aje nipe tu namba ya demu wako, nitamuongelesha tu kwa uzuri. Nitamuongelesha tu kwa uzuri sina ubad. Si unacheki? Nitamuongelesha kwa uzuri sina ubad, juu demu ashaenda. Nakupea namba nini? Si ni sawa tu. Ah, wewe ndio umecheki. Wewe ndio umecheat. Mbona unacheat demu wako? Mtama hapa. Mtama. Mtama hapa. Unajua pia ulikuwa unadanganya vibaya eti shabest. Ungesema juu ni huyu na huyu. Check. Sina ubaya. Hatuna ubaya. Tunaona hata na uchafu bro. Check. Check. Mnaweza check it. Kama tufanye hivi. Sikiza. Unaona nilikuwa wewe useme shani mtu fulani lakini ni same. Check. Umenyanganya bibi na umenifight, si ndio? Si tumekufight bro. Tunasongea na yeye. Tunaweza ongea ama unipe namba ya demo wako tuongee na yeye. Check. Unajua unaongea nini hapa kwa sport. Bro check. What? Give me. Wewe. Give me my phone. Tulisema hakuna kupigana. Wewe. Check. Kwanza nyinyi mlitoka wapi? Hapana. Tulisema hakuna kupigana. Wewe mlitoka wapi? Tulisema hakuna kupigana. Mlitoka wapi kwanza? On the first place. Mlitoka wapi? Okay, after tuliwa meet, tuliongea na nyinyi. Kimi. So. Na nyinyi. Una rafiki mashetani mlitoka wapi? Sasa hadi ni to mashetani. Mashetani tena bro.
kwa nini mbaya? Kwa nini ujuangi demu wako kama anapanga rere? Acha tu akae. It's okay. I'll go and pack and go. I'll get out of my head. You wanna get out of your brain? It's fine. Get out of your brain. Nipe vitu zangu. Come on. I need those things. Skiza, I need. Come on. Give me my things. Give me my things. Kwanza wewe toka hapa. Toka hapa. Come on. I need those things. Skiza, I need. Come on. Give me my things. Give me my things. Kwanza wewe toka hapa. Toka hapa. Wewe umeleza hizo vitu. Mina nani akaa mwanamke manzi? Shida yako ni gani? Muone. Umewahi leta nini kwa nyumba? Waambie. Umewahi leta nini kwa nyumba? So nini kila kitu wewe ndio unashughulika kwa nyumba, everything. Wewe ndio unashughulika. Nakuuliza umewahi leta nini? Unafanya bro business gani pia wewe? Business afanyi mingi. Asilimia afanyi mingi. No dia zikula hapa leta kitu kwa nyumba ya dada analetanga nini kwa nyumba? Muone. Eh? Chuzi tu ni nini ilifanyika kwa nyumba? Unakumbuka? Rent. Ndio hiyo. Nakwambia si upeane rent hapo. Kulipa eti, nini kulipa rent kwa mmoja si, yeye ni issue. Eti baby si ni wewe unalipanga. Ala muone mwanamke. Eh hey, madam bana kaa mpole. Mimi ndo mwanaume sasa. Kaa kwanza na hadi una sikia. Alafu nakuja kunaanza kuchacha kwa watu. Ni mimi niko. Sina gani. Ala enda basi hao tutaona. Sinifika basi kana hao. Tutaona hao mami zako huko utakutuweka. Na hapa hadi kuna kitu naleta. Ude kwa anachota nini hapa? Kile kitu anaambia ni uonga hapa. Una wazazi. Wewe mtu uko na wazazi unasema una wazazi hapa. Muone Allah. Hako nao. Hako nao. Kwani nilikutoa asili nilikuwa kwenu kwa wazazi? Alafu unadinda una wazazi basi. Wazazi wanajua marriage. Mwambie basi akoni huruma. There's something me I don't try. Waambie basi. Wewe amemwambia nini hapa? Amemwambia nini? Okay, alisema ana wazazi. There's something ana wazazi. Hako nao man. Kwani nilimtoa asili mtu akoa? Kwani wale wazazi wanajua relationship? Bwana asijue si ni mtu akwa dem like ana chocha hapa ni chocho boy basi kana kuchukue ongea na dem wako Diana suluhisha hiyo mambo acha kuniweka mimi nimenyamaza acha kunirudia Diana kama ikuingilia sana simu fuata basi umuende mimi nitulie acha mimi nitulie tuna azazi wewe wewe nimekutoa mbali hapa alafu unaniambia shit hapa mimi sinilipie mic kwa oya Mwani, sema, nikuletea nini uoge kwa sauti ino. Kwa pia ntu unalai wapi. Kwa na wazazi okay, yana, I don't understand. Unajua misi yesema kama akona ama siku. Juhu nikisema hivi na hivi, huyu ananingilia. Acha tu ni cool, usuru vio mambu, wakisinyana, wasinyana, wakipendana, wapendane. Sasa historia ni mielekea wapi. Misi yasema ikiwa akona makosa, ama huyu akona makosa. Lakini wamepatikana makosa. Umepatikana nao, ni story ni uongeleshe demu wako slow, calm down. Kama ni kuachana muachana ile uzuri, kama ni kurudiana mrudiane ya uzuri. Si unacheki. Isikuwe kila mtu ametoka na roho iko juu muende kufanya kitu hakuna kwenye. Ya broker watu wakubwa. Eh, mimi sitatetea huyu maybe sio nini whatever. Sawa basi usingilie basi ukae mbali tukiongea. Msingilie mambo yenyewe au. Sawa, muite basi muongee. Kama ndiye ana muongee. Kama basi tuongee kama anaongea nini? Like wezi nikachia hapa nini nini? Okay basi nasema sorry basi kwa nimefanya. Sorry bana nakupenda nisamee ama bado. Okay. See, kama unataka nikusamehe basi fanya vile nakwambia. Unataka nifanye nini? Ni bebe. Ni bebe. Kam bebe huyu. Kam bebe huyu. Sasa kubebwa tu. Eh, kam bebe huyu. Kambebe, unaniangalia. Kambebe huyu. Ah, jamaa kabeba. Eh, demu amefurahia. Na ukinibebe hivi. Kama unataka kusamewa. Kama unataka kusamewa. Okay. Maybe easy, ufanya man. Vitu zenye nasema. Kitu gani hizo nataka tena nikufanyie? Okay. Ya kwanza. Ukambebe huyu. Nataka ubebe hivyo tu. Mbebe huyu. Sasa hivyo ushanisamee basi twende basi kwa nyumba basi. Ala. Na si ukambebe? Sasa basi yeye ndo nataka. Haya na fijo umenibeba hivi. Huyo mwanamke wako pia utaenda umwambie unaachana. Ufanye kitu. Ah, pick tu. Usikie nina. Pick. You'll do the talk. Hello. Hello.
Sorry. I'm with my boyfriend. So sorry. Zia, I never said. I told you. Sweetheart. You are single, sweetheart. You go saying you are single and we are planning a wedding. Come on, sweetheart, tell me it's not true. Sweetheart, are you turning your back on me? You are turning your back on me? What the fuck is this? Why? Honey, you're just walking away from me. Honey, you're just showing me your back. Honey. Sisis to lose when you look home, Miss Emma, I'm cheat. Si hatujafanya kitu. Tungi na demu wako. Si tumfuate, tumuongeleshe.